Naitwa nani? Talib Ismail. Salamu alaikum. Na huyu anaitwa nani? Saidi. Salamu alaikum. Hali zenu? Ni Waislamu? Naendelea aje? Okay. Huyu ni daddy? Nikuja kuwasalimia. Nimetumwa na gavana nikuje niwasalimie. Nasoma? Mko shule gani? Kibira Primary. Uko class? Class 2. Aya, sawa. Mimi ni kama mami yenu. Mami yako wapi? Nitamtafuta. Sawa? Nimtafute. Habari yako? Aje, tunashukuru mami. Pole pole. Nini mbaya? Mbona ukuji kwa county kutuletea ya shida kama hizi? Tunasaidiana especially kwa watoto. Silie. Shida ni nini? Mbona mnalala kwa gari? Na tuna na kazi hakuna ama nini mbaya? Mama yuko wapi? Mama watoto? Mama watoto hazijipa la meza. Yuko lakini? Uko unaweza nisaidia kumtafuta niongee naye? Ama mliko sana? Namba yake sina. Alienda kitambo sana, namba yake sina. Okay. Hawa watoto sijui unatakaje. Kama upeleke shule nyingine. Kama wewe mwenyewe hutaweza, mimi kama mama nitachukua hii nafasi ya kukupelekea watoto shule. Wewe ndo mama. Umulie, usilie. Sasa, the other thing is, hatutapendelea kuona wa mkilala kwa gari. Unataka, wewe ni mkazi wa Kibira. Sura yako ni ya Kibira. Tutakutafutia nyumba hapa Kibira, tukulipie 6 months, na tukufanishie nyumba. By the time hiyo 6 months inaisha, wewe si uko kazini. Utakuwa umejipanga. Haya, nyumba mimi mwenyewe na ile pesa. Mama count, Mungu akubariki. Amen, amen. Mungu akubariki kwa moyo mzuri. Mekumbuka watu wa Kibera. Mama count, tulikosa mama wa kutukumbuka. Ndio mimi hapa. Hapa Kibera tumekosa mama wa kutukumbuka. Ndio mimi hapa. Nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Karibu. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Nikiwa katika kiti chake cha enzi. Hakika akukumbuka. Umefanya jambo nzuri. Nilipoona news jana, I was so touched. Na hii shida inaletwa na lack of employment. Tafadhali serikali, inaona wanajaribu ku address issue ya employment. Kazi zipatikane, at least families ziache kusambaratika. And wa mama, we mothers, tafadhali tusitoroke wazee kwa sababu hawana pesa. Situation kama hizi tusiache watoto, tubebane na watoto wetu. Hawa watoto ni leaders wa kesho. So mimi kama mama was so touched. Vile sasa mleta kufanya tupelekea watoto shule. Alternatively, kaa na watoto, tukulipie nyumba for 6 months, tukufanishie nyumba, na governor amekupatia kazi kwa county. Sasa it's up to you. Watoto hatuta kunyang'anya, we uko hai, ni vile utataka. Watoto pia wachague, wakitaka kuenda na mimi, ama wakitaka kubaki na baba yao, it's up to you. Lakini mama pia, mama hao watoto tafadhali, wherever you are, kuja tusaidiane. Rudi kwa familia. Mama arudi. Mama atafutwe. Atafutwe. Akuje kwangu anitafute. Ofisi yangu iko hapa hili. Akuje hapa hili. Akuje hata kama ni kumfungulia salon ama kumfungulia biashara alee hawa watu. Karibu, karibu sana wa mama wa Kibira, nitakuja kuwaona. Wacha kwanza tusort hii issue. Tumekuwa na kazi mingi sana, tunasaidia governor hapa na pale. But nitakuja kuwaona tufanye mradi. Hapa hapa. Unaona pale umetoka? Hapa. Sasa mtaniruhusu niende na hii family? Ofisi nikuje tusaidiane pia wa mama. Sawa. Haya, sawa. Baki salama. What is the way forward? Governor alisema upewe kazi au watoto wapelekwe shule. Lakini wanasema kuna sijiwe mwenyewe, kulingana na wewe, unaitakaji. Wataka kazi ama unataka hii mradi yako ya maji utengenezewe. Hiyo ni issue number one.
issue number 2 ni ya watoto pia. Ya watoto pia utatuambia. Hey, watoto ni sawa mimi wale watoto mpeleke shule. Mhm. Mpeleke shule. Mpeleke shule. Please upate shule mzuri. Sasa. Ndio. Shule. Okay, kushule kuna shule mara mbili. Kuna shule za city council na kuna tuna shule tuna homes. Lakini hizi homes tuko nazo ni za wale watoto labda okay, wengi wako reunited na parents, wengi hawana wengine wametoroka kwao. Wengine I don't know, but na sasa upande wako mama wa watoto yuko. Na wewe uko. Ungependa wako rehabilitated ama unataka kukaa nao kwa wewe mwenyewe kama mzazi? Unajua pia wana need love ya parents. Yeah. Yeah. Unataka kukaa nao? Mm. Okay. Sasa hivi ile tutafanya hiyo shule wako hao iko sawa? Watoto wana it's a government school. Oh, it's a government. Yeah. Apparently nilijulikana huko because pia mimi kuna watoto mayatima ambao nafundisha. Okay. So when I went, the headmistress was so friendly. Okay. Akaniambia no problem, ndio nikapeleka. Okay. So ideally according to me, there's no essence. Okay. Yeah, watoto, because at least they've started catching up. Yes. Maybe if there's some help, yes, let it, the help be done. Mm-hmm. That would be so much better. Mm-hmm. Rather than tena kuchukua watoto na walikuwa shazoe environment. Yeah, yeah. Kisema wapelekwe tena rehabilitation, mm-hmm, and they don't have any case, any need. Yes. I don't see no that. Problem. That's yeah, no problem. Yeah. Because sasa ikiendelea hivyo, hao watoto tanyanganyo. Mm. Mm. Watoto wanaweza lazima wako in a very comfortable place wanaweza kusoma, mm, at least na environment friendly. Kitu chenye wako nayo, mm-hmm, ni kitanda. There's one of my friends pia nilimuongelesha. Okay. Anafanyanga pezi kazi za msaada kusaidia, mm-hmm, watu. Yes. Uma Rachel program. Yes. Wakaleta kitanda double decker. Okay. 4x6 chini, mm-hmm, na 3.5, mm-hmm, by 6 juu. Okay. Na mattress na kila kitu. Okay. That is all. Are the kids viatu, uniform konazo? Kwa watoto ningependa ongezea another set of uniform. Okay. Because niliweza kununulia tu moja. By then hapo ndo nilikuwa naweza kufikia. Okay. Ndio nilinunulia tu set. Okay. Peke yake. Okay. So na 20 is always there, some maybe ametoka shule amechoka, yeah, yeah, kufua kufanya nini. Mm-hmm. So uniform akiongezewa it won't be a big deal. Okay. That will be okay. Mm-hmm. Mama yuko wapi? Mama mmoja amuongeleshani ama mlikuwa sana? Mama tangu aende paka leo sijai kumuongelesha. Alikasirika kwa nini? Labda ulimkosea. Maisha vyenye iko. Lakini maisha ni ngumu kwa kila mtu kusukumana. Tungependa tumtafute, mm, tuongee na yeye, tumpeleke, yeah, counseling, tumguide, at least na tum hata kama ni ameshaoleka. Eh? Nadhani hata ameshaoleka. Oh, ameolewa by now. Ni kitambo sana. Leo kama kuna 6 months. Oh God. 6 mm months. Oy. 6 months. Eh. Sawa. Huu sasa kuna miaka 10. Aya basi sasa bali nimefika niko move on na kushukuru Mungu. Huu sasa kuna miaka 10. Okay. Sawa. Hata kumuliza mama yake amjui. Oh, okay. Mm. Kwa hivyo umestruggle nao hizo miaka zote. Kabisa. Mungu akujalie. Kabisa. Na akupe nguvu, mm, na hekima. Mm. Mimi hapa kama mama nitakusaidia vyovyote vile nitaweza. Kabisa. Na huyu ako class gani? Oh, class 4. Ni your point. Ndio nika shule kwa repetition. Oh, because unajua hawakusoma. Oh no. So, hawakusoma kabisa. So, walivyofanywa interview, they had to see the level of which they are in. Ndio mimi nikambia headmistress, bora wapate shule hata wakianza nursery. Bora wapate shule na wasome. Mr. Sao. Acha wa try and catch up, but what happens is tunaweza msaidia tuwapeleke pia boarding. But now boarding wakienda uta repeat. Kwa hivyo mtaka kwenda boarding toto? Eh? Ama mtaka kwenda boarding? Huyu labda anaenda boarding. Huyu, this one, eh? Mtaka kwenda boarding? Aya, basi ni utanipatia report forms zao za e-term. Wacha tungoje e-term. Utanitumia report forms so that next year tuza muenrolla very good boarding body school. No. Where I took my son gift, yeah, na sasa kwa Lenana school. Oh, yes. Eh? Yeah. Yeah. Lenana school. Yeah. Very good private. Nini mwenye atamilipia nile Mungu wa minibariki. Kwa hivyo. Ya, sasa sina mingi ya kusema. Mtenda mfanishio nyumba. Na uwabaya uniform. Then huyu atakuja. What will do? Yeah. Akona si. Ni kwa nini? Hata sudani atalipatia. Okay. Hii
Then the other one the uniform. Sawa. Then from there, huyu akuje, kuja na copy ya ID, kuna pin. Copy ya ID na pin na passport size hapa. Ndio. Today is on Tuesday. Tuesday. Tuesday wiki yote. Monday asubuhi kuja hapa. Sasa kama governor atakuwa busy, muangalie chukua namba yake ya simu. Governor atakuwa busy. Ashaandika. Sawa. Madam Governor, this is the best thing you've done. I've never met you personally, just heard about you, and it will be so good. I have Madam's number. Any kid in Kibra, ambaye akona shida, it will always be my responsibility kukuletea hiyo kesi. Manake hawa watoto wako wengi sana. Tukianza kuhesabu, kuna watoto wako wengi wameneglectiwa, hawana mapato, hawana nini. So for Sudan, it's a neighbor who helped. But for me, I have a lot that I know. Okay. And I believe with her, I will work it out and get it to you. TV na DVD. Love, but whatever what I need, any assistance, we'll always be here to help. Ofisi yangu ni ofisi kwa free to everyone. County First Ladies, we are not paid. Tunafanya kusaidia our spouses. So my office will always be free to tutapartner na waziri wetu Janet Ouko wa education kuona kwamba hawa watoto wamesaidika whichever way. Kuna funds, easy funds ziko kwa ministry yetu education zisaidie such children. So I'll help, and I'm calling well-wishers. Na wale watu wanaona watoto kama hawa wakiteseka, please wawalete hapa kwa county, tusaidiane, tuwapeleke mashule, so that they can get better education and also better healthcare.
Governor mwenyewe alisema atamallocate kazi the moment yenyewe kuna crisis ya kazi hakuna. Ndio ata maybe one of the issues wa mama tunatoroka mabona zetu kwa sababu ya kukosa maybe things life ime change, but I'll urge kwanza wanawake tuvumilie, tusiwachie wazee watoto. Tubebane na watoto wetu, hawa watoto ndio watatusaidia kesho. Tunafanya beautification ya Nairobi at the moment, there's beautification, tuko na ngarisha jiji. Tuna pia kutakuwa na recruitment ya county askaris, so kutakuwa na opportunities mingi kwa county. Watu wavumilie, mavijana wavumilie, tutamfix somewhere where atapata daily bread ya watoto, na tumemlipia rent for 6 months, so tuta make sure, na nitakuwa nikifuatilia personally kuona hawa watoto wamepata the best pale atalemewa. I'll take it from there. My heart pia iko bado kwa watoto and everyone, na kwa girl child, so